Akizungumza baada ya mapokezi yaliyoandaliwa na chama cha vijana kwa weledi wa hali ya juu katika maeneo ya Majimoto katika mkutano wa injili unaofanyika wilayani hapo, amewashukuru washiriki pamoja na mkurugenzi wa mawasiliano jimbo dogo la Ziwa Tanganyika Mchungaji Haruni Kikiwa kwa kuwezesha mkutano hiyo kufanyika mkoani Katavi pamoja na kufanikisha mkutano hiyo kuonekana duniani pote. Nishukuru kwa Mchungaji Kikiwa, mchungaji wa mtaa pamoja na timu ambao wamefanya kazi kubwa sana, na washiriki kwaya kila moja ambao baada ya kufanya mkutano huu umefanya sio ujulikane tu hii field ya Ziwa Tanganyika, lakini mkutano umejulikana duniani kote. Naye mchungaji Haruni Kikiwa kwa niaba ya askofu wa jimbo dogo la Ziwa Tanganyika, mchungaji Amon Janual Sikazwe, amemkaribisha mkurugenzi pamoja na watumishi wote wa shirika la vyombo vya habari wilayani Mlele kwa ajili ya kazi ya utume pamoja na huduma kwa jamii. Kwa niaba ya mwenyekiti wa Lake Tanganyika Field, ambaye kwa hakika alitamani kuwepo hapa lakini kwa majukumu mengine ambayo amekuwa nayo kiwani pamoja na changamoto mbalimbali zimetokea hapa katikati ya misiba ya watumishi ameshindwa kuwepo, ninaomba nikualike kwa niaba ya mchungaji wetu askofu wa jimbo hili, ninakualika uweze kusimama na kutusalimia. Kupitia mikutano hiyo ya injili, mpaka sasa jumla ya watu 74 wabatizwa baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao, na wengine wengi wanaendelea kujitoa. Rafiki, karibu fanya maamuzi ya kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wito unaendelea kutoka hapa mbele kwamba kama haujafanya maamuzi, maamuzi ya kubatizwa, maamuzi ya kujiunga na ukweli ambao umefunuliwa katika viwanja hivi, leo ni siku yako ya kufanya maamuzi. Usiwe na jambo lolote ndani ya moyo wako linalokuzuia kutembea. Sisi tunakusii kama vile Roho anavyosii ndani ya moyo wako, njoo. Tunakusubiri uje hapa mbele kwa ajili ya Bwana aliyekufa kwa ajili yako. Nikiripoti kutoka LTF, mimi ni Fanuel Tanda.